na ameshinda seti ya kwanza hapa. Huyu I think ni nani? Mafabi. Wow. Stop. Nani yako fake? China wii. Kuna wewe unasikia zako wewe. Wewe game yako sijui kwa game yako. Unaja nani yako sisi? Huyu. Oh. Nimesema tena uende kwa nani? Wako? Nimekwambia. Eh, kina, acha kusikilele hapo. Anatasema hu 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 wa hu wa hu. Niro kodeni yo mimi niendelee na hii. Wewe. Naambia wewe. Umehepa huko. Alikuwa anatungaria zile zingine, alikuwa anaria wengine. Wanyoi kimoto.